Najua ujinga ni cheo sichoruhusiwa kumongoza hata mtoto mdogo, na kama wasiposema leo mimi nitasema. Na kama watahitaji ushahidi nitawaletea jezi yako wakamue jasho lako baada ya dakika 90 kumalizika. Imeandikwa kila mwanaume atakula kwa jasho. Kazi yako uwanjani imekufanya kuite kiungo punda. Mimi Lema Cedro na Mr. Enjoy Football tunaiona miguu ya mkata umeme Ngoro Kante kwenye kivuli cha Mzamiru Yassin Selembe. Au ni kwa sababu alikisoma vyema kitabu cha Didier Claude Deschamps, binadamu aliyejitoa kwa 100% uwanjani. Mwanafunzi bora ni yule anayesoma kitu na kukielewa. Hongera sana Mzamiru Yassin kwa kukisoma na kukielewa kitabu cha Didier Claude Deschamps. Hauwezi kuwazungumzia wachezaji wanaofanya kazi chafu uwanjani kwenye ligi yetu kisha ukaliacha kulitaja jina la Mzamiru Yassin pale Simba. Ni mwanaume aliyejali wa mapafu ya mbwa, shughuli yake si ya kitoto uwanjani, na anachojua yeye ni kupokea mpira na kuwapa mafundi kina chama ili waulainishe na kutupa ladha harisi ya football. Yes, ni ukweli usiopingika kuwa timu imara haijengwi na mafundi pekee wa kuchezea mpira kama kina chama au Feitoto ama Kipre Junior, kwani mbele ya ufundi wa chama na Phil pale Simba kuna mwanaume Mzamiru Yassin nyuma yao anayewafanya watambe na ufundi wao, wakiamini kuna kiungo punda mwenye leseni ya kufika maeneo yote korofi ya uwanja. Acha kina chama waendelee kutoka uwanjani na vichwa vya habari, ila wapenda soka tunaamini jina lako litaandikwa katikati ya habari kwa kazi yako takatifu uwanjani. Kaka Mzamiru, kama wajinga wasipokuwepo basi bidhaa mbovu zisingeuzwa sokoni. Sio kila mtu atatambua kazi yako uwanjani, ila Pierre Lechantre, Patrick Aussems, Sven van der Broek, Didier Gomez da Rosa, Pablo Franco Martin, Juma Mgunda na sisi wachache tulioamua kuupenda mpira kabla ya mapenzi binafsi tunaheshimu kazi ya miguu yako.